cambio guate focus. Umo cambio tachesa munega se. Simba arati amane nita. Umo cambio munega. Aya, DJ. Si asalimie nini? Kwa nasikia wengine wanasema tuwarudishe yeye China. Mnataka arudi China? Hii serikali ya Kenya Kwanza sisi tuko. Wacha asalimie nyinyi dakika moja. Kuja hapa. Tunampenda na tuko nyuma yake. Haya. Abantu baminto baboba sibia mole. Continue. Bia mole nande. Nko kwa kwamboka Simba. Rugio Simba Arati. Imone nomogoko. Nomogoko bole. Tuachere inga. Tuachere aiga inka kosanga na yu. Biamono nasaya basisi. Aya. Aya. Najua kwamba hawa si bobasi peke yao. Kuna aba getutu, aba nyaribari, aba machoge, aba anchari, aba girango, vachire gaiga. Talibo. I want baba nichukue nafasi hii